Majina naitwa Benson Epokor. Niko darasa la 8. Hiji kazi ilinisumbua, ilinikula, nikashindwa kuja shule hata kusaidia sasa nyumbani na kwa shida. Tunafurahia sana kuhusu Safaricom kwa sababu wakati tulikuwa na shida na tuliwaita waliweza kufika hapa, wakatuletea madawa, wakatuletea basins, wakatuletea sabuni na pia mafuta ambayo tunatumia kuondoa hizo jiggers. Sasa nahudhuria shule, nacheza vizuri na rafiki zangu, na hata nasaidia asasi nyumbani. Nimechukuru sana Safaricom, endelee tu kutusaidia.